Kama wengi ambavyo mnafahamu, hivi sasa nimejiajiri, ni mjasiriamali. Kwa napitia changamoto, napitia maarifa mengi sana ambayo naona ni vizuri niweze kukushirikishana. Basi hem tuendelee kwenye darasa letu la pili leo, la njia saba za kupata mtaji. Njia ya kwanza ya kupata mtaji bila kupoteza muda ni kwamba inaitwa fikra wezekana. Hii njia ya fikra wezekana imegunduliwa na bwana daktari mmoja anaitwa Robert Scott. Fikra wezekana ni kusema kwamba tangu ulipoanza shule, kwa mfano sekondari au primary school, shule ya msingi, ukatoka shule ya msingi ukaenda sekondari, kwa lobati kwa sekondari, wale ambao wakubahatika labda ukaanza biashara zako, hebu jiulize mpaka leo ukiambiwa hapo ulipo, una idadi ya marafiki wangapi ambao unawajua au wanakujua? Sasa tunapokutana unakuta, kwa mfano mimi mpaka sasa hivi hapa nilipo, nikichukua shule ya msingi, nikichukua chuo kikuu, nikichukua makazini ambako nilifanya kazi, marafiki wangu wote nikiwajumlisha, wale ambao nawasiliana nao na nikiwapigia simu nikisema mimi naitwa Mkufya, hawatashangaa. Hawapungui marafiki 5000. Lakini nikichukua tu watu ambao nimefanya nao kazi, wengine nimewafundisha, naongelea zaidi ya watu marafiki 15000. Sasa hebu jiulize wewe una marafiki wangapi? Sasa najua wengine wana marafiki 20000, 80000, wengine wana marafiki 100000. Hii mbinu ya kwanza inakuhitaji kujenga mtandao wa marafiki wa kutosha. Hao marafiki ambao wanakuelewa ni chanzo kizuri sana cha mtaji wako, ikiwa watakuelewa ambacho unahitaji kukifanya. Kwa hiyo bwana Robert Scala anajaribu kusema, kwa mfano kama wewe una marafiki 100, katika marafiki 100 unajua kwamba